Leo tumekuwa hapa Ndunyinjeru kumsidikisha mzee mmoja wa miaka 90 ambaye alikuwa ni shujaa na mtu mashuhuri hapa. Na ningependa kusema sisi watu wa Nyandarua hatujafurahia kuona katika maruninga, katika mitandao yote yale mazungumzo yameendelea siku mbili tatu ni kuhusu Nyandarua, ni kuhusu barabara yetu ya hivi. Na mimi nataka kuambia wa Kenya, wasidanganyike, hii barabara ya hivi kutoka hivi kuja Ndunyinjeru. Jina Ndunyinjeru ilipeanwa na watu kutoka Madhira, kutoka Idhaya, wakati walikuja na kuanza kuuzia vitu yao hapa Ndunyinjeru. Kwa hivyo sio barabara inaenda kukata msitu, sio barabara inaenda kufukuza wanyama, ni barabara ya zamani. Na sisi kitu tunaomba watu Nyandarua tu peke yake ni hiyo barabara iwekwe rami, tuunganishwe vizuri na watu ya Nyeri na tufanye biashara. Kwa hivyo wale watu wanakaa Nairobi wakiletewa tu maneno hapo, maneno ya upusi, maneno ya ile haina maana, wanaandika karatasi kusimamisha. Sisi kama watu ya Nyandarua tunasema ya kwamba tulichagua serikali na tulikuwa na mkataba ya kwamba itajenga barabara hii. Na ningependa huyo mtu anatoa orders, na majaji wetu tafadhali. Sisi tunataka kuwauliza. Tunaheshimu mahakama. Lakini ikiwa sisi wengine tunatembea nchi yetu, mbona majaji wetu wakae tu Nairobi ama wakae pale kotini? Kazi yao ni kutoa orders bila kufika mahali jambo fulani linatendeka. Najua wakifika hapa Nyandarua leo na waone barabara hii ya kwamba kila siku magari yanapita na sisi tunaomba rami, nafikiri wataona hakuna haja ya kuwa orders ya kusimamisha hiyo barabara. Na hiyo mambo ingine imesemekana ya affordable houses. Sisi tunasema Nyandarua town yetu ilienda upande wa Rikipia. Wafanyikazi wote wa serikali, wale wa serikali kuu, hata majaji wenyewe wa Nyandarua High Court, wote kila asubuhi wanatoka Nakuru wanakuja Nyandarua na wanaenda jioni. Kwa hivyo tunaomba na tunasema ingekuwa ni jambo la muhimu ikiwa hii affordable houses yenye zinaendelea huko Rukarau na hizi zinaendelea huku Engineer zinaweza kuendelea ili watu wetu wapate mahali pa kuishi na pia wananchi wapate mahali pa kuuza bidhaa zao kama vile viazi, maziwa, mboga, ili uchumi wa Nyandarua uende juu. Na niseme ya kwamba hiyo ndio ombi letu la watu wa Nyandarua na tutaki kusikia yale siasa inaletwa hapo ndani. Rais alikuwa hapa akiomba kura. Na tulimuomba hizo manyumba. Na tulimuomba hiyo barabara. Amekuja amesema atajenga. Kwa hivyo hatutaki kuona kwamba mtu akikaa pale Nairobi na kazi yake ni kuandika kusaini makaratasi na kusema ati hiyo vitu isiendelee. Upande wa corruption, tumeona hata wiki jana kuna majaji walikuwa katika magazeti kwamba walipatikana katika hiyo shida. Hatusemi ni majaji peke yao wako na ufisadi katika nchi hii. Lakini kama kunao ambao ni wafisadi ambao wanaweza simamisha kazi nzuri kama hii, tukikumbuka Nyandarua kwa miaka tatu haina alcoholic laws, sheria za pombe ziliondolewa zikawekwa kando. Sasa watu wanatoka huko kaunti zingine wanaleta sumu, pombe mbaya hapa, vijana wetu wanaendelea kukufa. Sasa mimi nauliza mwenye alitoa hiyo oda ya kwamba hizo sheria zisifanye kazi, je, anasaidia wananchi ama